Kama ushindi huko, kama ushindi huko, kama ushindi huko, nakupenda Bwana. Kama ushindi huko, kama ushindi huko, kama ushindi huko, nakupenda Bwana. Kama nitonda tue, kama nitonda tue, kama nitonda tue, je t'aime. Kama wako upeponi mwako.
I can't say no.
ametenda mambo mengi. Unajua uweponi kwa Bwana kuna uhuru, kuna amani. Naelewa vijana wangu mpo shuleni na hizi ni wiki za testi. Lakini unapokuja nyumbani kwa Bwana, hebu kaa kwa amani. Jisikie furaha, usijisikie huzuni. Mwambie Mungu kitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako tumekuja kujifunza. Natamani kujifunza. Siku hizi sita zikawa ni siku za upako mkubwa sana kwa ajili yako. Tutajifunza kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yetu. Mimi pia nitajifunza na ninyi pia mtajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akae ni mwalimu wetu. Ninatamani kama leo hujakumbuka, kuanzia kesho usije mahali hapa bila kusahau, usisahau karatasi au kitabu, pata sehemu ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie rafiki yangu ni shule ya kiroho. Ya tapata nafasi nzuri ya kujifunza. Mungu ni mwema sana. Ninatambua pia watu wengi wana kiu ya kutafuta Bwana hasa katika kipindi hiki. Kitu chetu cha somo kama ni hiyo kiita the season, tunaangalia okay, your season, ule msimu wako, lakini tunataka tuangalie part kubwa inayoitwa ujue wakati wa kujiliwa kwako. Ujue wakati wa kujiliwa tapo. Your time of your visitation. Tuangalie wakati wa kujiliwa kwako ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Wakati wa kujiliwa kwako, wakati wa kujiliwa kwako katika msimu wa Bwana. Nataka tuone kwa pamoja. Tambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Tambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Katika msimu ambao Mungu amekupa, lazima uwe makini sana kuelewa wakati wa kujiliwa kwako. Sasa nitataka tupite hatua nyingi sana siku zote hizi, lakini leo nataka tujenge msingi wa somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Na kwa nini somo hili limekuja kwa wakati wako? Limekuja kwa wakati kwa sababu linakuhusu wewe. Ukiwa bado kijana, utakiwa kumesa na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakiwa kumesa na majira kwa sababu Mungu ameweka majira maalum kwa mwanadamu. Hebu tuanze kwa kuangalia kitu cha msingi sana ambacho natamani tukione sana. Taratibu. Nataka tuende mwambie jirani yako taratibu. Leo tunasogea taratibu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 8, of course kuanzia sura ya 8 kuanzia mstari wa 6, japo mimi nataka tusome mistari michache tu. Nataka nikuonyeshe kwanza kwa nini tunataka twende na majira. Biblia inasema wakati muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Wakati nchi idumupo. My point is, kitu cha msingi ambacho Mungu amemwekea mwanadamu ambacho inabidi akizingatie kwa wakati ni majira. Hebu mwambie ndani yako majira. Season. Majira ndio kitu cha msingi ambacho Mungu amemwekea mwanadamu. Kuna majira mbalimbali ambayo mwanadamu amewekewa. Sasa majira kwa kawaida yana respondi kwa wakati. Tutaelewana taratibu kabisa.
Majira kwa kawaida yana respond kwa wakati, kwa muda. Au kwa lugha nyepesi, majira yamefungamanishwa katika muda. Majira yametengenezwa kwenye muda. Wanaweza sio sana. Kuna muda ambapo utatamani kitu fulani, lakini sio majira yake. Hautakipata. Kwa hiyo ndio usikia story na kwambia bwana, huyu mzee vipi huyu? Bwana fanya mambo kama ya mtoto, ambaye fanya mambo kama ya kijana. What does it mean? Maana yake majira yamempita. Wanaweza sio sana. Sasa lazima uwe makini sana kama kijana, kama mtoto wa Mungu, kutambua nyakati na majira zilizofungamanishwa kwenye muda wako. Hebu twende. Ningetamani beni nitafutie mic nyingine. Natamani nipate mtu ambaye atakuwa chap anasoma Biblia. Good. Asante sana. Hebu twende taratibu. Nataka tumefundishwa kwa muda, tupate muda wa kuomba. Tutakuwa tuna series za prayer. Bwana akabada kutufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini nataka nakwambia ukiwa mstari wa ngapi. Twende. Mhubiri sura ya 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ni mstari tumeuzoea sana, lakini nataka leo tuone kwa tofauti. Twende. Ujapata? Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Amen. Hii sura ya 3 mstari wa kwanza. Yes. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Amen. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Amen. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Amen. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Amen. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Amen. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Basi ishia hapo tu. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, na kila majira na wakati wake. Look there. Majira au season yanakwenda kwa muda. Hayaendi ovyo ovyo. Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Alitengenezea mwanadamu mpangilio. Ndio maana akasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kuna wakati mtu atazaliwa. Ukiangalia hata katika kukua kwa mwanadamu, atazaliwa, atakuwa mtoto, atatambaa, baadaye atakuwa kijana, atakuwa mzee. Haiwezekani akazaliwa akawa mzee akarudi mtoto. Baraza sio sana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na muda wako, na season, na wakati wa kwako. Baraza sio sana. Kitu ambacho Mungu amekutengenezea kwenye maisha yako kimefungwa na muda. Baraza sio sana. Lazima uende nacho sawa sawa. Kwa hiyo msingi wangu unaojaribu kujenga ni kwamba kwa Mkristo ni hasara kubwa sana kutotambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Ni hasara kwa sababu kama mkulima ambaye hatumii irrigation anatumia majira ya kawaida, atakapotaka kupanda wakati sio wa mvua itamletea shida sana. Kwa hiyo lazima atengeneze kwa kufuata majira. Wanaweza sio sana. Lakini lazima utambue majirio yamefungwa katika ulimwengu wa roho zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Wanaweza sio sana. Nataka pende taratibu, utanielewa, utanielewa. Luka 19 mstari wa 42 mpaka 43. Luka 19 mstari wa 42 mpaka 44. Neno la Mungu linasema. Amina. Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja. Amen. Adui zako watakapokujengea boma lizunguke, watakuzingira na kukusuru zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Wasikuachie jiwe juu ya jiwe kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Look there. Yesu alipokuwa akiingia Yerusalemu, aliulilia ule mji. Alipokuwa akiulilia, angalia, akasema laiti ungejua ya kupasa. Laiti ungejua ya kupasayo. In the other way tukasema laiti ungejua ya kupasayo ufanye. Sasa
Kitu kubwa ambacho inabidi ukifahamu, lazima uelewe ya kupasaya kufanya wakati wa majira yako. Maana sio sana. Kwa hiyo wewe unaandika, andika ninachotakiwa kukifahamu wakati wa majira yangu au wakati wa kujiliwa kwangu. Lazima utambue ni nini unapaswa kufanya wakati wa kujiliwa kwako. Mungu amekutengenezea ishara na baadhi nao analeta regrets, anasema laiti wangejua yawapasayo amani, kwa sababu hawakutambua wakati wa kujiliwa kwao. Mungu anapokupa season ya kwako lazima uitumie. Baraza special. Na look there, season ya Mungu inakuja na opportunities. Season ya Mungu inakuja na fursa. Mwanadamu hajaumbiwa kuishi duniani kwa miujiza. Watu wengi wanachanganya sana. Tolewa Misri walikuwa wanatolewa kwa miujiza. Kwanza watoto kulala mapigo 10, tunayafahamu, si ndio? Uone series hiyo. Alafu wakafika jangwani, baharini. Wakafika baharini, Mungu akawapasulia bahari wakapita, muujiza huo, si ndio? Wakafika jangwani miaka 40 wanatangatanga, hamna chakula, Mungu akawafanyia kitu cha kipekee. Kwanza akawatengenezea usiku nguzo ya kuongoza, mchana wingu, muujiza huo. Mungu akakaa vizuri, akawatengenezea chakula, wakawa wanapata mana na ndege walikuwa wanakamatwa Korea Korea walipokuwa jangwani. Soma Biblia yako uzuri kabisa utagundua. Siku walipo step in nchi ya ahadi, siku walipoingia nchi ya ahadi, vile vitu vilikata. Do you know why? Ni kwa sababu Mungu amemdesign mwanadamu sio kuishi kwa miujiza. Wewe uweze unagaa hapa chuoni unasema bwana mimi bwana nimeokoka na mtafuta Bwana, oh roho inaonyesha maswali, usome utapigwa. Bwana asifiwe sana. Mungu amekutengenezea mfumo wa wewe kuishi kwa fursa, amekutengenezea mfumo wa majira. Kwa hiyo lazima utambue wakati wa kujiliwa kwako, wakati wa majira yako. Usipoyatambua majira, kuna hasara kubwa sana, kuna hasara kubwa sana. Angalia Yesu alichokuwa akiwaambia wana wa Yerusalemu, akawaambia laiti wangejua yawapasayo amani, kwa sababu muda unafika watajengewa boma, muda unafika watabomolewa, muda unafika watahangaikiwa. Mungu anapokutengenezea fursa, ile fursa sio wakati wote, kuna kipindi itaondoka. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uhakikishe unaishikilia fursa yako wakati ule iliyopo. Na kuna fursa fulani zinatengenezwa kwa ajili ya kukusaidia mbeleni. Kesho tutakuja kuelekeza kitu kimoja cha ajabu sana tutakapoangalia the missing opportunities. Kuna vitu ukivikosa sasa hivi kwenye maisha yako, si ajabu vikaja vikakuletea shida baadaye. Si unanielewa ninachosema? Kuna vitu usivyovitengeneza sasa hivi vitakuja kukuletea taabu baadaye. Kuna wakati ambapo nyuki wanaenda kuvamia maua kwa ajili ya kunyavusha. Ukimiss hiyo opportunity hutaipata tena. Kwa hiyo lazima ukae vizuri na Mungu, utambue unatakiwa ufanye nini wakati wa kujiliwa kwako. Na hii ndio msingi wa semina yetu. Mungu atusaidie sana. Ni vitu gani vya msingi tunapaswa kuvifanya ili tusije tukaambiwa kama wana wa Yerusalemu, laiti wangejua yawapasayo amani. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu anakwenda kutuongoza na tunaamini tutakwenda kuelewa. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana ambayo wanadamu wanayo kuhusiana na kujua wakati wa kujiliwa kwao. Tatizo la kwanza, mambo haya yamefichwa machoni pao. Kama ambavyo mstari wa Luka Yesu anavyosema, mambo haya yamefichwa usoni pao. Hawawezi kuona ni wakati upi ambao Yesu ataingia Yerusalemu. Ni wakati upi ambao Kristo atapenya. Kwa hiyo imetengeneza gepu kubwa sana la maisha yao. Ni lazima wewe kama mtoto wa Mungu uhakikishe Mungu anakufunulia ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokutambua wakati wa kujiliwa kwako, kutokutambua majira yako, kutakuathiri wewe mwenyewe, kutakuathiri jamii nayo kuzunguka, kutakuathiri na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Look there. Na hapa leo task ya kukadisome some hivi. Ukienda kusoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia 28 kule, utakutana na habari za Yusufu. Acha na Yusufu akiwa mzo kutorodoro. Utakutana na habari za Yusufu sasa yuko Misri. Look there. Mungu alimuotesha ndoto Farao.
Akamwambia kutakuwa kuna miaka 7 ya chakula na kutakuwa kuna miaka 7 ya nini? Maana yake alikuwa amewapa season. Angalia, angalia kitu kilichotokea. Kesho tutaangalia vizuri hiyo story. Wale watu hawakuhifadhi vizuri chakula kipindi cha njaa. Amini kipindi cha chakula. Kipindi cha njaa nini kilitokea? Walisafa. Na wengine walikufa. Kitu ambacho kimetokea ni kwa sababu hawakwenda sawa sawa na majira yake. Mungu anapokupa fursa, hakikisha unaitumia. Mungu amekupa wakati wa kuhubiri, hakikisha unahubiri. Kwa sababu Biblia inasema, tazama zitakuja siku ambazo utakuwa huna furaha tena, una nguvu tena. Nataka tusome katika Mhubiri 12. Anasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha. What does it mean? Kujiriwa kwako ni wakati huo ukiwa kijana ukiwa na nguvu. Ukichelewa, utakuwa huna nguvu tena. Utatamani kufanya baadhi ya vitu, utavifanya tena. Kwani haijawahi kutokea kwenye maisha yako? Kwenye maisha lazima utambue wakati wako. Kuna mdada ni rafiki yangu sana. Yuko vile age sasa hivi. Analalamika bana, mimi sipati mwanaume sasa kunioa date. Kwa nini? Ni mtani wangu pia. Lakini nakumbuka tukiwa tunasoma chuo enzi hizo. Amesamaliza sasa siwaambie wadada mkimbie. Huyu mfano huna maana mkimbilie. Kuna maana nyingine maana wadada wanaweza kusema unaona mtumishi kisha turuhusu katufungulia sasa. Ah ah haina maana hiyo. Ya lakini pia sadia kumtua wakati wako kwa hiyo na kwa. Yule mdada kipindi amemaliza chuo immediate. At 20 akiwa anapendeza. Wakati wako kujiliwa umefika. Watu walikuwa wakimfuata, alikuwa anawaambia no, me I can't date a normal person. I need a manager, an executive with a car. I want someone ambaye respectable. Wakambia watu unawataka nipenda mtaani, iwaone hawa watu wewe, yani we hapana hapana, I have everything, I'm my degree. Akatoka akamaliza, akaenda kwa masters, akafanya PhD. Look there, tena niwaambie mambo mdogo hapo mwelewe. Kamaliza, she's a doctor, very respected on our field. But look there, saizi, hakuna mwanaume anayemweza tena. Kila mwanaume akienda anasema no, mimi siwezi kumuoa daktari. We, yule ndo anaandika vitabu, we thubu tu sitaki. Nini kimetokea? Alimiss opportunities zilipokuja. Alitakiwa ajenge mahusiano yake mengine kipindi maisha mengine yanaendelea. Kwanza sio sana. Don't miss with the opportunity. Ila haina maana kwamba kila mwanaume anayekuja sasa kukufuata tu, baba, ndio huyu sasa. No, bado uko kwa season. Kwa sababu Mungu amekuwekea muda, kitafika kipindi ambacho hutakuwa na chances tena za kufanya baadhi ya mambo. Kwanza sio sana. Tunaelewana wapendwa? Tunaanza kupata ninapoelekea. Tunaanza kusogea wote. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mengine. Hebu twende nisomee Luka 11 mstari wa 23. Nataka nikuonyeshe kitu kingine kidogo hapo nisogee. Tamani pia tupate muda wa kuomba. Luka 11:23. Neno la Mungu linasema, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Amen. Mtu ambaye hayuko pamoja nami yuko kinyume changu. What does it mean? Maana yake mtu ambaye hayuko kwenye season ya Mungu yuko kinyume na Mungu. Ndio maana kama unaolewa ukianza kushiriki uzinzi, wewe ni mwasherati. Lakini ukifanya ukiwa kwenye ndoa uko safi. What does it mean? Maana yake season. If you go against season, you are against God. Everything a binadati with the season. Season is what make your path clear. Lazima kila jambo ulifanye kwenye wakati wake. Kwa nini usifanye sana? Kwa hiyo majira na nyakati za kujiliwa kwako zinatakiwa ziendane na wewe. Utagundua utakapokuwa kwenye support ya Mungu, utagundua ardhi inakusupport, mbingu inakusupport. Utakapoenda unasupportiwa, hata kama kuna watu wanakusengenya pembeni, hata kama watu wanakufanyia ubaya, lakini Mungu anaachilia upako tofauti kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu
kila kitu kimeenda na kushikamana pamoja na wewe. Wanaweza usiwe sana. Hebu tuangalie kitu cha msingi tena hapa. Andika. Unawezaje kujua majira ya kujiliwa kwako? Now that is a very big problem kwa Wakristo wengi, including me. I'm learning. Unawezaje kujua huu ndio wakati sasa wa kupita kwangu? Huu ndio wakati wa kujiliwa kwangu. Hapa ndio nafasi ya mimi sasa kwenye jambo fulani. Kama Mungu amekupa karama mbalimbali. Kuna watu Mungu amewapa karama za ualimu. Kuna watu Mungu amewapa karama za kuhubiri. Kuna watu Mungu amewapa utumishi wa kufanya mambo makubwa, kwa kufanya biashara. Kuna watu miongoni mwenu watakuja kuwa viongozi. Kuna watu miongoni mwenu watakuja kuwa na impact kubwa kwenye jamii. Lakini season zikoje? Kama hutakwenda sawa sawa na season, je, utafanikiwa aje? Wanaweza siwe sana. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo majira ya ulimwengu yanabadilika, pia season katika ulimwengu wa roho unabadilika. Kwa hiyo ni mambo gani ya msingi ambayo yatakupa ishara, yatakuonyesha kwamba kuna kitu cha kipekee Mungu anataka kufanya kwa ajili yako? Wanaweza siwe. Jambo la kwanza. Kutatokea na msukumo mkubwa wa ndani wa kuomba juu ya jambo hilo. Utajikuta kama kweli umeokoka sawa sawa, na kama kweli unamtafuta Mungu, utakuta kuna kitu kinakusukuma uende kuomba. Look there. Juzi nilikuwa namsikiliza Mkasege anasema kwenye maombi yao yale watu wanasoma, aligundua vijana wengi, kwa unasema na vijana, 50% walikuwa na zaidi walikuwa wanaleta maombi ya kutaka kuoa na kuolewa. Do you know nini kinatokea? Season ya kwao ya kuoa na kuolewa. Wanaweza siwe sana. Kwa hiyo kuna msukumo wa pekee utaanza kuupata ndani. Kwa mfano, wewe binti yangu wa Festia saizi, utajikuta saizi msukumo mkubwa ulionao ndani ni kuombea masomo yako. Unakuwa unamwambia baba nisaidie, nimalize na GPA fulani, nimalize katika hali fulani. Huwazi mambo fulani, lakini sista zangu wa mwaka wa 3 na wa 4 hapa kinyemi naweza kuwaza, baba nataka nimpate mtu anayetoka kwako. Baba, msukumo umetoka wapi? Season. Baraza shukrani sana. Season yako imefika, lakini ule Festia amekuja hapa kwa kweli akiharakia season anaweza kweli akaharibu. Wanaenda shule sana. Okay, nataka tuende nikupeleke taratibu unielewe. Wakati Hana anaishi na Elikana, kulikuwa kuna mke wake ndio kukatisha kwa ajili ya muda, lakini safari kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9. Kwanza mstari wa 9. Amen. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kwani alikuwa akiketi kitini. Baba akamwambia kusoma yale ambayo Mungu sauti yako ya ndani inawaambia wasome. Na hakika Mungu huthibitisha haya maandiko yako. Wewe si mwanadamu useme uongo. Wewe sio mtu uzumiki ya kupokea. Amina. Ile mbegu inavyokuwa inatoa shina, inatoa mzabibu, mzabibu unatoa shina, shina unatoa matunda. Wale swasifi. Bwana kwesifu. Katibu mgeni kuna kushoto. Bwana swasifi sana. Amen. Kwa nafasi ya pekee ningependa kumkaribisha Dani kama yupo rumeti wangu. Naona ameshaondoka. Wanisheshe sana. Tangazo la mwisho ni ningependa kukumbusha issue ya kusoma. Wanisheshe sana. Wiki zimeenda sana. Wiki ya ngapi sasa hivi? Wiki saba. Kwa hiyo you in approach. Kwa make sure unapanga ratiba zako vizuri, unasoma. Usitake excuse yote ambayo haina msingi ambayo itasababisha ufeli. Wanisheshe sana. Kwa muda huu ambao utasimama. Thank you.